Habari za mchana bosi. Salama Malaika, unaendeleaje? Naendelea vizuri bosi. Nashukuru sana Malaika kwa kila kitu ambacho umeifanyia familia yangu tangu mke wangu alipofariki. Kwa kweli nathamini sana msaada wako. Nafurahi kusikia hivyo bosi. Vipi? Kuna jambo lolote unataka kujadili na mimi? Hapana bosi. Nilitaka tu kukujulisha kuwa ni muda wa kwenda kuwachukua watoto shuleni. Sawa, unaweza kwenda kuwachukua. Lakini mwambie Samu awe makini anapoendesha gari huko barabarani. Sawa bosi. Halo madam. Halo Steve, samahani kwa kukupigia simu usiku. Hakuna shida madam. Kuna kazi maalum unatakiwa kwenda kuifanya Jumatatu ya wiki ijayo. Sawa madam. Ni kazi gani hiyo? Ni operation ya uokozi, maana kuna meli zetu zimeshambuliwa na kukamatwa kwenye mlango bahari wa Hormuz kule Iran. Steve, hii ni operation kubwa sana, kwa hiyo jiandae kwa sababu tutakuwa huko kwa zaidi ya miezi 6. Sawa madam. Na pia naomba nitumie nafasi hii kukupa pole kwa kumpoteza mke wako. Asante madam, nimeshapoa. Sawa, nakutakia maandalizi mema. Sawa madam. Karibu sana Alex. Asante sana ndugu yangu. Unaendeleaje? Naendelea vizuri kaka. Vipi wewe? Mimi pia namshukuru Mungu naendelea vizuri. Pole sana kwa msiba wa mke wako. Nashukuru sana ndugu yangu. Na pia asante sana kwa kila kitu ulichofanya wakati wa msiba wa mke wangu. Usijali kuhusu hilo kaka. Nikuletee kinywaji gani? Wala hakuna haja ya kuniletea kinywaji. Mimi niko sawa. Ni jambo gani ulikuwa unataka kuniambia? Maana kwenye simu ulisema ni jambo la dharura. Alex, miezi 6 iliyopita nilimpoteza wakili wangu niliyemwamini zaidi. Na mwezi mmoja uliopita pia nikampoteza mke wangu. Naweza kusema kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Kwa sababu nimeitwa tena kazini. Na safari hii inaonekana tofauti na safari nyingine nilizowahi kwenda. Safari hii ni tofauti? Unajaribu kusema nini? Hii safari naiona tofauti kwa sababu nimepoteza hamasa ya kupigana vita. Na sina uhakika wa kurudi salama iwapo nitaenda. Usijali Steve, mimi nina uhakika utaenda na kurudi salama. Kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote. Na ni lazima urudi salama Steve. Maana usiporudi, ni nani atawalea watoto wako? Na hiyo ndio sababu iliyonifanya nikuite hapa. Alex, wewe ni rafiki yangu mkubwa. Na pia ni mtu ninayemwamini zaidi kwa wakati huu. Steve, unanitia wasiwasi. Alex, tafadhali nisikilize. Sawa, nakusikiliza. Alex, mimi ni tajiri sana. Nina pesa, nina mali, nina kila kitu ninachotaka kwenye maisha. Lakini nina uhakika nikienda vitani safari hii, sitaweza kurudi na kusimamia utajiri wangu tena. Kwa hiyo naomba uchukue hii funguo. Hii funguo ni ya nini? Alex, nimekupa hiyo funguo kwa sababu ndani ya hii nyumba kuna chumba maalum cha kuhifadhia vitu vyangu vya thamani. Ni vitu gani vya thamani vilivyopo kwenye hicho chumba? Ndani ya hicho chumba kuna nyaraka zote zinazohusiana na utajiri wangu, mali zangu na kila kitu kitakachowafanya watoto wangu na wewe muishi vizuri maisha yote. Nahitaji kukuamini kwenye hili Alex, kwa sababu nataka unitunzie mali zangu na pia uwatunze watoto wangu. Usijali kuhusu hilo ndugu yangu. Mimi niko tayari kukutunzia mali zako pamoja na watoto wako. Tafadhali Alex, naomba usije ukafungua hicho chumba mpaka usikie nimekufa. Steve nakuhakikishia, sitafungua hicho chumba mpaka nisikie umekufa. Na pia nataka ujue kwamba siku zote nimekuwa nikiheshimu imani ulionayo kwangu. Kwa hiyo nakuahidi kwamba sitakuangusha, maana sitaki kuvunja uaminifu wangu kwako. Asante sana. Na hicho ndio chumba ninachotumia kuhifadhi vitu vyangu vya thamani. Tayari nimekiona kaka. Kwa hiyo unaondoka lini?
Nitaondoka hivi karibuni, lakini nitakujulisha siku nikiondoka. Sawa kaka. Asante. Mbona kama amenipa funguo ambayo sio sahihi? Hapana, ngoja nijaribu tena ili nijihakikishie. Halo. Halo Steve, hali ikoje huko? Namshukuru Mungu, hali ni shwari kabisa, maana bado tuko safarini. Oh, vizuri sana. Nilitaka tu kukutakia safari njema. Nashukuru sana ndugu yangu. Na pia kuna sababu nyingine ambayo imenifanya nikupigie. Ni sababu gani hiyo? Natumai kila kitu kiko sawa. Ndiyo, kila kitu kiko sawa, lakini kuna jambo nilikuwa nataka kuhakikisha. Ulitaka kuhakikisha nini? Nakumbuka ulisema nisubiri mpaka nisikie umekufa ndio nifungue chumba chako cha siri, lakini baadaye nikawaza kwamba itakuwaje kama ulinipa ufunguo ambao sio sahihi. Kwa nini umewaza hivyo? Nimewaza hivyo kwa sababu ikitokea umekufa vitani na ufunguo uliouacha ukawa sio sahihi, sitaweza kujua mahali ufunguo sahihi ulipo. Lakini huo ufunguo niliokupa ni sahihi. Hapana, huu ufunguo ulionipa sio sahihi, kwa sababu nimejaribu kufungua mlango wa hiki chumba kwa zaidi ya masaa 2 sasa, lakini mlango haufunguki. Nahisi ulikosea kunipa ufunguo. Lakini Alex, si nilikwambia usifungue hicho chumba mpaka usikie nimekufa? Lakini nakumbuka ulisema hauna hamasa tena ya kupigana vitani, na ulikuwa una uhakika kuwa hautarudi. Na kutokana na hali yako ya kukata tamaa, mimi pia niliamini utakufa vitani. Ndio maana nikataka kuhakikisha kwamba ufunguo ulioniachia ni sahihi au sio sahihi. Nimefanya hivi kwa ajili ya watoto wako, maana nilikuwa na hofu kwamba watateseka baadaye iwapo utakufa vitani na funguo ambayo umeacha ikiwa sio sahihi. Kwa kweli Alex, umeniangusha sana. Yaani sikutarajia kwamba ungekosa uaminifu kiasi hiki. Mimi wala sikuwa na nia mbaya, na kuhakikishia kama funguo ingekubali kufungua, ningefunga tena chumba chako bila kuchukua chochote, na ningehifadhi ufunguo wako mahali salama. Naomba unielekeze mahali ufunguo sahihi ulipo kabla haujafa, maana sitaki watoto wako wateseke baadaye. Unafanya nini hapa? Wewe si ulisema upo safarini? Ni kweli nilikwambia nipo safarini, lakini ukweli ni kwamba sikwenda popote. Na kwa taarifa yako nilikuwa kwenye gari muda wote huu ambao tumekuwa tunaongea. Sasa kwa nini ulinidanganya kuwa umesafiri? Nilikwambia naenda vitani kwa sababu nilidhani ningeweza kupata mtu ninayeweza kumwamini ndani yako ili atunze mali zangu na watoto wangu. Lakini kitendo ulichofanya kimevunja uaminifu wako kwangu. Na sasa nimejua kuwa wewe sio rafiki mwema hata kidogo. Kwa hiyo naomba utoke nyumbani kwangu na usije ukarudi hapa tena.